tujadiliane namna ya kuboresha walimu wetu. Ili mwalimu akisimama aeleweke na apendeke. Na tunawaambia kabisa kwamba katika mwalimu bora, hata kama una content za somo kichwani kama kompyuta, hata kama unajua mbinu zote za ufundishaji na ujifunzaji zote kichwani, unajua mbinu zote za uongozi na usimamiaji wa darasa, unajua mbinu bora za kuandaa zana za kufundishia na kujifunzia na matumizi yake, unajua mbinu bora za kufanya tathmini ya wanafunzi darasani, tunawaambia without love, without passion, you cannot deliver. Bila upendo, utaalamu wako huo ni bure. Kwa hiyo walimu wetu wa sasa hivi, kalimalizie, walimu wetu sasa hivi tunawafundisha hilo kwamba affection is an important aspect if you want to be called a teacher. Upendo, kufundishwa na mpendaye inakuwa ni neema. Kipindi chake utapenda ukikose. Ole wake anayefundishwa na asiyempenda, maana mbele kuna anguko. Sasa walimu wetu siku hizi tunawafundisha caring. Caring, be affectionate. Onyesha upendo kwa kila mwanafunzi hata kama hafanani na unavyotaka awe. Onyesha upendo kwake, atabadilika, atafanikiwa.